Ni BudaBoss live malika kinuka. Tunakausha. Hapa ndio BudaBoss anajiachilia vifree venye anaifeel. Mtumwezi, kuna story ilifanyika mahali Eastleigh. Na mraia mazee imeongea vitu mbili tatu about. Na sasa hivi labda unasikia hii story nikikwambia unajiuliza hii story shakuwa mala brother. Hata mala watu hukunywa. Nilisikia hii story mazejo, mraia ilishikwa, wakara wakakam, wakashutawa mraia wagondi mazee mbele ya kila mzi. Na kuna watu wakapiga nduru, pengine wakapiga makofi. Sana sana wani mamraia, wakupiga nduru ilikuwa diwa civil society wakawika hapana. Shika mwizi mpeleke kotini, sheria ifanye job yake. Kama mtu amelelewa Eastleigh, hii story imefanya nikajuliza maswali nyeti, nikajuliza ni mgondi na ifike situation enyewe the only option ni wewe kunyuria, unaweza prefer kunyuria in the hands of nani? Makarao ama mraia? Ile kitu mimi nimejionea Eastleigh, mgondi akishikwa na kuachiliwa kwa mikono ya raia, imefanya mazejo nikasema hii swali ni nyeti. Wacha ni come tuone kama tunaweza sikiza na mimi na wewe, tuone kama tunaweza pata ka solution mti yangu. Nilita kisushoni mbili. Ya kwanza mti yangu mazani nilita kimugondia metolua rigidi, akadandiwa. Akasha saraundiwa one time wazio mekamu na mamawe. Wandaka kuminyuri ya kwa wika, mziniwe. Nye wadhiwa kasema, mzi amelialia. Tosimuwe. Lakini ndio ujitoe kwa hii ngori, mgondia kambiwa mazani lazimu fanya kitu moja. Akapewa mawe ya 6x6. Ajingoe meno sita. Imreka jia menye kati ya kunyuri ya mtu wangu na kujingoa meno sita. Afadhali ujaribu kujingoa meno sita, uneza survive. Jamaa akachukua meno, akachukua mawe ya 6x6. Akajipigia kwanza. Gidi. Kwa akili yake anajiambia, aikosi nimetoa meno 17. Akijiangalia kwa side mirror ya probox kwa hapo kando, anagundua hilo. The only thing ilitoka ni ile tagzini ya veve ilikuwa kwa mdomo. Meno ziko intact kuruka. 6x6 tena. The only thing imetingika mtu yangu ni woga ndani yake. Akachukua mara tatu. Mtu yangu mazee balance imepotea huko hivyo inje, jamaa akagundua wololololololo. Kumbe kungoa meno ni ngumu kuruka. Amepiga nduru na jina kila mtu kabaki mazejo. Ameanguka mtiani. Wakamfunike na zile mawe zingine. Situation ya pili nilicheki mgondia meshikuwa roho safi ya metolua mbio. Sijui Eastleigh tayari ziko zinatoko hapi. Mara ya imekamu na tayari one time. Mgondia meshikuwa nataka kumenyuria. Aja wika mazema na mzino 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 mzino. Mara ya teni kasema ya juu mzema jitetea sana. Tusimue. Lakini wakamambia mazema juu lazima tushana, lazima tukuchome tumekamu na tayari. Kiru tutafanya mtu yangu. Tuta kuchoma nusu. Ngori ilikuwa nile mali waliamua kuchoma. Rasa. Jamaa lingizo kwa tayaka kakaa poti. Kongo. Wakakisha moto kutoka chini mti yangu. Nande ujio maze rasa si maso ni mafuta. Ikiaza kungua mtu wangu kinatoka kama zesa hizi ya watermelon. Inakamka ngumu. Hii ni true story na ni ngori kuruka. Jamaa mazejo achaza kuivaiva mwili hivi kidogo, wakakam wakazima moto. Mtu yangu ngori haikai na haishi. Jamaa kambiwa ishia ni moshi natoka kwa rasa. Unajaribu kutembea mtu yangu, haiwezi. Unajaribu kukaa mtu yangu, haiwezi. Unajaribu kufanya nini, haiwezi. Wewe ukiwa mgondi upatiwa option ya kunyuria, wambu nyuria kwa ile mikoni wale makara walipigana dride Eastleigh udedi one time, ama unyurie kwa mikono ya raia, ungechagua nini? Ukifikiria kitu ya kuchagua, yangu ni simple. Wachana na ugondi. At Freddy BudaBoss Facebook, Twitter, Instagram. To chop yani one time. www.budabosslive.co.ke. Uss.